Landlord anasikia. Sijalipa rent. Ruka, ruka, ruka. Ruka. Tiapa, kanyaga hapo. Kanyaga hapo vita bwana. Usimake sound, usimake sound. Landlord anasikia. Huku ni watu wale. Ah, hizo tunaipa landlord alafu na make noise. Sasa hiyo pesa nilikupea rent ilifanyia. Ah, bana si yule nilinunua Air Force ile ya white. Ndio ni feature white. Air Force gani na hizo vya kupata za Air Force. Mimi story yako sitaki sasa. Ati story zangu taki. Taki story yangu kwa nini? Sasa niambie umekaa aje sasa? Ati nimekaa aje? Pesa huwa nakupata unapeleka wapi? Ai, si kuna priorities. Mimi hutumia pesa kwa mambo mingi. Wajua mimi nategemea kwetu, eh? Juzi nimekupatia dawa, umefanya nini sofa hujalipa rent, hujavaa nguo safi, nini? Ah, mimi roho yangu ni safi, sasa mbona nivae nguo zingine safi? Unajua usafi unafaa kuwa huko ndani si huko nje. Nene alisema hivi. Do not judge a person by his clothes. So pesa nilikupatia ulipeleka wapi? Pesa nyo ninipatia? Eh. Ah, mimi unajua mimi ninategemea kwetu, sawa? Mama akinipigia simu na namtumia tumia mtoto pesa saa zingine. Mimi nasimamia vitu mimi kuna chama fulani hapo tunatoanga pesa home, vitu kama hizo. Zingine save ndio nitoa kwa block. Unaona? Savings muhimu, savings muhimu. Siada Yesu ali save our life. So tunafaa to save pesa pia. Kwa sijui unakuwa na shida gani? Kwanza umekula? Mimi kukula lastly nilikulanga na juzi siku niliota nikikula nimekula mattress nusu. Alafu hata unajua hata juzi kutwa niliotanga nilipikago ugali kama aina mboga. Alafu nikaota na mboga. Nikakuta hiyo ugali nishakula usiku. So nilikula kwa ndoto nikaamka kama nimeshiba. Shika hizo kule kwanza. Hizi umetoa wapi hivi? Hizi zitakusaidia kuwa light skin. Oh, hizi ndio mnakulanga ndio mnakuwa light skin. Na by the way unafaa unipeleke huko Karen kwenye una shilingi ndio nijue maisha ya huko. Huko tuwezana. So labda kwanza tujitengeneze left na uende huko like sasa. Ukiwa hivyo, lakini unanipenda bwana, eh? Nakwambia huko ghetto wewe tumia akili ya shule. Huko unatumia akili ya ghetto. Akili ya hood, eh? Akili gani ya kwa landlord? Yule nakwambiaje mimi nita move from one house to another nikipata pesa. Unaona vile watu ujambu into another relationship. Sasa hata mimi nitakuja niomoke ni jump into another house. Tutoke nyoko huku. Wewe ngoja tutotoka kwa block. Kumbe ni kwa mabati. Mimi nitatoka kwa mabati. Uenda wapi? Kwa mama. Kwa block. Block ndio? Nikoja dream kutoka kwa block. Hey. Shika hizi pesa. Unaona hizi pesa? Nimekupatia hivi. 1 2 3 10k. By kesho nataka kukupata kama umehama. Niame. Nisirudie tena. Yeye. Zae. Oya. Niaje buda mama. Fresh. Bado naona uko formless tena. Unafanya nini kwa barabara peke yako? Hata hilo unafanyia hesabu usikii. Yule niko nafanyia hesabu. Hata uko fadhali uko na hiyo bula. Mimi niko na kichwa kubwa tu peke yake. Nasema aje sasa? Sasa manzidi kulikuwa na issue fulani hapa hivi. Ndio nilikuwa nimekuulizana kama kwa nyumba. Manzidi naona mimi naona ni kama hii ni msimu ya madem kuacha watu. Bana. Si ile kienyeji yako ilienda? Ninakwambia ilienda msee. Sasa mimi tunajua yule demu wangu anakuwa na Richkid. Sitaki kumpoteza bula. Okay. So nilikuwa nataka nione manzidi nitafanyaje ndio nisipoteze. Msee unajua huwezi poteza Richkid. Huyu demu ndio ni spoil bula. Yo nyumba ni analipanga rent. So sijui naweza fanyaje basi nisipoteze huyo mdenge. Alafu umejaribu kumpea mimba? Oh, mimba? Yaani kile nimejaribu. Si John Tesla alinishow hivyo hiyo story ya kupeana mimba. Ndio hata akienda na hiyo mimba yangu, akute at least ana damu yangu alikumbukange tu. But manze nimejaribu kumpea mimba aingii. Lakini mimi niko na nguvu za kiume. Maybe yeye ana nguvu za kike. Sasa sijui manze kuna mali naweza toa nguvu za kike kitu kama hiyo. Juu mimi lazima hiyo damu nipee mimba. Richkid. Richkid buda. Unajua aje hata akizalia mtoto, huyo mtoto mwenyewe atakuwa Richkid. Alafu umejaribu kwenda kwa mganga? Mganga, unajaribu kwenda kwa mganga? Idea. Inaweza kuwa idea. Hapana manzi, mganga wamenikon, manzi mganga wengi wamekuwa fake. Juu kuna mmoja niliendanga ni change nikuwe light skin. Akanikon bwana. Ai. Nilikuwa namwambia wewe nataka uni change nikuwe light skin lakini sasa akanikon. Nikakuja kujua huyu mse ni con man. Mimi kurudi hiyo base yake ilikuwa base fulani pale hivi. Kurudi hiyo base yake. Nikakuta kulijengwa huko. Wow. Sasa kuna idea. Mm-hmm. Bro mimi nakwambia mimi sitaki story ya waganga fake man. Mimi sitaki story ya waganga fake. Hao ni majamaa kama sisi wanatafuta tu do. Bana. Si wewe unakumbuka tukijifanya mganga last year? Bana. Sasa nataka ile mganga real buda. Kwa hiyo ulikuwa na form ya mganga mwenye unaweza pata tu mahali. Tafanya hivi. Kuna mmoja najua. Anakaa hapa hivi chini. Yaani unafanya hivi. Sijui unajua si wote wa ukweli. Unaweza pata amejipaka maunga huku hivi.
Na sasa nitajua aje. Utamkagua, utamkagua. Alafu pia niko na staff nitakupea hapa hivi. Hey, na kwani umeweka tattoo za white? Jana. Yeah. Mwalimu wangu anasema nini? Nilikuwa kutoka wapi? Nimetoka huko Chulu Hills. Wapi huko? Chulu Hills. Kilimanjaro. Uh-huh. Sasa nilikuwa na shida fulani hapa. Uh-huh. Mimi nimejaribu sana hapo. Ngoja. Yeah. Ile mara yako ya kwanza kwenda kwa mganga? Ah, mimi sijaenda kwa mganga juu shida zile zingine zote mimi zitolewa na pesa tu. Ah. Yeah. Mababu wanasema? Hey. Mababu wa gani? Mababu hapa wanaongea. Mababu wanasema tunajua shida zako. Shida mnajua? Tunajua shida zako. Oh, sasa si uniambie ni gani? Si nipea tu dawa basi niende. Kama unajua shida hapo iko takua sawa. Mababu wanasema wewe ni mlemavu. Ai. Mimi mlemavu aje niko na meno zote 32, niko na miguu yote na niko na nini, niko na kichwa zote. Niko na kichwa zote mbili, miguu zote mbili. Mababu wana joke na wewe. Sichukulia serious. Pia na kwa comedian, ndakwanga part time hiyo. Wewe fanya hivi basi. Mimi sama shida yako. Niko na damn fulani Richkid hapo hivyo. Uh-huh. So hiyo damn nilikuwa nataka nimpe mimba, ndio hata tukiachana niko na damu ya Richkid kwa hii dunia. Juu mimi sionaye kama naweza make it vizuri. So ile kitu iko ni nampea mimba alafu aingii. Ni kama ni yeye anataka kunipea ball. Ni kama ni vile na Cristiano Ronaldo. I assume that. So nataka unisaidie kupata nguvu za kike. Juu mimi niko na nguvu za kiume. Sasa nisaidie kupata nguvu za kike. Juu ya dem mbona mimba ingii? Mbona gola ingii ndani? Kwa mguu wako wa kulia. Nyosha mkono wako kwa mguu wako wa kulia. Mimi mguu wangu nyuma hivi, weka mkono hivi nyuma. Sasa umeguza manyoya. Leta hiyo manyoya. Leta hiyo manyoya. Shika. Waka kwa mfuko. Leta 10,000 nikupe masharti. Nini? 10,000? 10,000. Wewe nini? Leta 10,000. Nini 10,000 ni mingi sana, ni kama sina hizo. Nataka kusaidika. Ya, nataka kusaidika na nguvu za kike. Leta 10,000. Utapata nguvu za kike mpaka za nyanya mzee. Ndio ndani ana na jaza kwa mzee sana liko meno post na mimi niko na meno kidogo kidogo. Please, what type of plane is this? God have mercy upon us. Na sema 10,000 hizo ziko sawa hizo. Babu anasema shika pesa. Ufai kunipa ni mkono. Aina sasa ushachukua siweke tu mali mababu. Shika mababu. Watakuwa. Kwani unasikia bodi si boy sweta? Unasikia bodi wewe vaa sweta. Weka hiyo pesa hapa. Oh, kwani ulikuwa umesahau? Weka hiyo pesa hapa. Mababu. Unajua nipokee. Eh? Kijana mungwana. Anasema anataka nguvu za kike. Sema nami mababu. Sema nami. Kijana, simama. Shida zako zimetatuliwa. Enda kijana. Unacheka na loudspeaker bwana. Enda kijana. Na unatembea kama mtu ni kibete. Hello chief. Asifiwe Amina. Niko nyumbani ndio naenda fellowship. Tunaweza omba. Kamegonjeka tena. Huyu mtoto wako anahitaji umlete kanisani deliverance, eh? Wacha tuombe chief. Mahali huko unaweza simama tuombe. Hebu wekelea mtoto mkono kwa kichwa. In the name of Jesus. Tunatoa kila pepo kwa huyu mtoto. Huyu mtoto hata kufa.
huyu mtoto ataishi uhai hata kufa in Jesus name. Amen chief. Uta fungu la 10 peke yake. Ni sawa. Amina. Sima babu alisema uende? Acha hiyo falo nifanyia. Bro nitakupiga mabare wewe. Bro nitakupiga mabare wewe. Na nilikuwa najua hii ni unga tu. Hii ni nini hii mpaka paka huko kuja hapa. Kuja naenda wapi kuja hapa eh? Fanya hivi. Ulitoa shati uwe nini? Sikia sikia bro. Fanya hivi. Nisikie nini buda? Ah, tulia relax. Hebu nipe hiyo doo. Kuja na hapa bwana. Hiyo doo buda. Mimi bado uganga yangu ni real. Uganga yangu bado inafanya kazi. Real na hii ni unga buda. Ah, hii si unga bro. Ugagangu inafanya bado kazi. Unajipaka unga na hata hujaunga. Wewe enda uone utazaa tu. Wewe enda. Huyo dema atakuzalia. Atazaa. Mimi nafanya wewe acha ufala nipendo yangu bana. Acha ufala hapa. Sikia sikia. Ah, usikie sasa ukianza kuniongelesha hivyo nitajam sasa. Bro mimi naotanga nikipiga watu. Naweza kupiga vibaya sana. Bro sikia sasa. Bro nita kuanga na cheki kwa aje? Mimi niko mboka. Unacheki? Najua uko mboka lakini pia mimi niko mboka buda. Wewe ushani pedo. Ushani ripa, si ndio? Ushani wai do. So nini? Unacheki? So nini? So usikie pesa siwezi rudisha. Cheki mwa mweusi nitaugonga pesa. Acha hapo nishikashika buda. Utadu? Gadu buda mimi niko job. Una get? Tafuta kazi wacha kutumia kile kama uje bana. Uje hapa buda kwa job gani? Kwa job gani wewe? Mimi niko job hapa nini? Unanishia nguvu zangu za kike buda. Wacha ufala hapa hivi. Nguvu za kike aje. Peyo do, ni peyo do. Sikia. Buda mimi siwezi rudisha pesa. Pesa sio mimi nimechukua ni wangwana. Ah, wacha kuniambia kitu kama hizo bro, nitakupiga head wewe. Sasa unipige nitakupiga head. Nitakupiga head wewe. Nimekuambia niko mboka usikii. Nikakwambia pesa sirudishe usikii. Unataka aje in short? Unataka. Nani bwana nimeona unaenda sasa. Nikama naambia to find X. Ulikuwa na nani find out? Nilikuwa najua wewe ni mkora wewe. No, unataka aje? In short unataka aje? Pedo yangu. Pesa sirudishi. Mimi naweza kupiga mwanzini kuumize msi. Hold up. Wait a minute. Hii utaenda nayo. Ah, hii ndio nayo niko mganga. Ufanye ujifanye wewe ni sanse. Eh? Niko utavalia. Utaweka kwanza utaweka hapa hivi. Akishakumalizia utasikia yani utamgate wewe utavalia hii. Oh, like ni charms kizia ni fake na nataka kunikon. Ni buy hizi. Nimwambia urudishie doo yangu. Sasa ndio hiyo. Eh, na bula hii akili ulitoa wapi? Hii ndarogewa na kuambia. Mimi naona ulikuwa mrefu kaacha akili wakifua. Alafu hii, wacha nikuongezee hii. Ah, shukran man. Shukran man. Wewe ni moria. Wacha nifike hapo hivyo. Huyo mdemu unajua madhani kumpea mimi bali kama ni mimba yetu tutakulia tu hapo. Si hadi wana kuspoiling. Hata tuchekiane buda. Ah, shukran. Wacha nifike leo nitakuletea report, sawa? Utaniambia. Safi, wacha tuchekiane man. Do you are you smart with the devil? Jesus. Leta hiyo doo ama uone moto saa hii. Unacheka na nani? Buda mimi wa cheki man. Njenga doa yangu buda. Familia iko aje? Hapa na nilio familia gani? Familia yako iko aje? Ilikuwa 10k. Ndio hiyo pesa yako. Nini? Unaleta. Fala hapo na wewe kuja hapa, kuja hapa kumbafu. Tupiga bare msee. Hii maneno tumalizie tu. Tulia, tumalizie nini maneno? Tumalizie tu maneno hapa. Tumalizie tu hapa. Hili teni kitoa tax. Kitu kidogo buda, wewe ni asitia time buda. Niongezea do hapa wacha ufala. Hizi ni zile zangu, kuna za waste time. Time is money. Ona, wewe ndio ulikuwa client wa kwanza. Wewe ndio umefungua kazi. Wacha story kama hiyo. Ama tena ndani kuja basi. Utaongeza do ama utaongeza? Tujafika hapo. Hapo utawai niona siku nyingine. Mimi na hama hapa completely. Ah, niongezea do, niongezea do. Naenda kwetu ukambani kulipa. Leta tax na kitu kidogo. Naenda kulipa. Hizi ni nini kwanza ulikuwa umenipea? Hizi ni nini? Ulikuwa umenipea. Aini, hii ni nini ya faranga? Ah, nipea do, nipea do. Wewe unacheza na mimi. Wacha na simu yangu. Unacheza na mimi. Nipea do. Nipea do. Wewe ndio ulikuwa client. Fanya aje? Nipea tu namba yako basi nitakutumia ni. Hakuna, nipea namba yangu aje. Wewe nipea do. Tena ndani ama nipigie na nipigie na simu. Usifike hapo bro. Usikie wewe ni kama bro yangu. Na cheki. Hata mimi kama bro yako. Fanya aje? Acha basi. Kitu kubwa kama wewe. Nipea do ba. Ama kila mtu aika bro yako, bro yako hapo ni nani? Leta do kuna maana hapa. Mimi nilikupea do moja. Mimi si issue moja. Shika. Mimi siko shule ya pili. Wewe nipea do mbili. Bro ongeza. Shika hizi ni tatu. Mambo haiwezi kuwa matatu, siwezi kuwa do tatu. Nipea do buda. Shika. Unataka kwenda ndani, si ndio? Unajua saa hiyo uko nje, unaweza enda ndani. Shika hizi ni nne. Shika. Ni nne hizi shika. Na hiyo kora muache, hiyo kora muache. Hiyo fala muache. Sawa.